Napenda kuchukua fursa hii, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kukaribisha na kukualika katika ujenzi wa miundombinu ya jimbo la kati mwa Tanzania ambalo linajulikana kwa kauli yake hakuna kulia. Sasa jimbo hili linakuja na mpango unaosema jenga CTF. Wewe ukiwa mdau, ukiwa muumini, ukiwa rafiki, tunapenda kukualika kwa namna ya pekee sana uweze kujumuika nasi katika ujenzi ambao sasa firidi hii inauanza katika mwaka huu wa 2020. Ikiwa pale ulipo una mbao, una mifuko ya simenti, una nondo, una mabati, una fedha, tunapenda kusema kwamba waweza kuwa sehemu ya kuhakikisha jimbo la kati mwa Tanzania linaweza kufanikisha ujenzi wa miundo mbinu. Nasi tunakualika kwa namna ya pekee sana, maana wewe ni muumini, ni mudau, ni rafiki muhimu sana. Katika shughuli yetu hii ya ujenzi ambayo ni jenga CTF, tunayo akaunti ya pekee sana ambayo tumeifungua kwa ajili ya mradi huu wa ujenzi. Tumeifungua katika benki ya NMB kwa namba 51 71 00 22 968. Naomba niweze kurudia, akaunti hii iko NMB ni 51 71 00 22 968. Karibu katika ujenzi wa kuijenga CTF. Karibu sana.